Nilijipa moyo, nikaamini tena, nikafunga macho, nikasahau jana. Nilidhani safari hii ni salama, kumbe mapenzi ni bahari ya machungu. Nilichelewa kufahamu kwamba moyo upimwi kwa maneno. Nilikupa kila kitu, nilichobaki nacho wewe ukaniacha gizani. Muda uliniuka kweli, nilidhani utaniponya. Umeniumiza zaidi, nilitoa upendo wote niliokuwa nao. Msaga, nashukuru kwa kunipa muda tena wa kujieleza kila kitu, na sikutegemea kama siku tungekaa kama hivi tena. Kusema kweli nisingeweza kukwepa muda wote. Ingetokea tu siku kama ilivyotokea leo. Ni kweli najuta sana, nilishindwa kukupa muda wangu, nikaamua kuolewa na mwanaume mwingine. Na hata hivyo hata huko kwenye ndoa yangu, na mimi mwanaume wangu alishindwa kunipa muda kabisa. Ila sasa nimejifunza nini maana ya kujipa muda. Pole sana. Ila kwa sasa nadhani tunaongea lugha moja, kwa kuwa wote tunajua thamani ya muda kwa sasa. Na vipi kuhusu ile ombi langu? Urafiki, si ndio? Taikuwa tu zaidi ya urafiki. Unaonekana hujala muda mrefu sasa. Kakaangu, kwa nini unapenda kujitesa hivi? Ndugu wangu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa, maana tu Stella atakaporudi nyumbani. Mimi nitaenda kuzungumza na Stella, lakini kwa sharti hilo moja. Sharti gani? Unatakiwa uende hospitali ukapime, maanake Stella ameshapima na yuko sawa. Ina maana Stella ana uwezo wa kushika ujauzito? Mbona hakuniambia? Alikulazimisha sana mwende mkapime, lakini hukutaka. Kwa hiyo usimlaumu. Ina maana mimi ndo nitakuwa sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba, si eti? Kama Stella yuko sawa na mimi nipo sawa, sasa hizi tungekuwa na watoto tayari. Na ndio maana nimekwambia maliza kula hapo, tuongozane mimi na wewe mpaka hospitali ukajua tatizo ni nini. Sawa. Nashukuru kwa kubali kupima
na majibu yako kama ulivyosikia, majibu yako ni mazuri na wala huna tatizo lolote lile. Nachojiuliza, kama mimi majibu yangu ni mazuri na Stella naye ana tatizo lolote, nini kimesababisha tusipate mtoto? Tatizo lako umekuwa na haraka sana, umeshindwa kujipa muda, umefanya maamuzi kwa haraka. Angalia sasa, umepoteza kila kitu. Mimi nitaenda kuzungumza na Stella, lakini kabla sijaenda kuzungumza naye, inabidi utambue kwamba ulimkosea sana mkeo. Sawa, mimi nakubali kila kitu. Kikubwa tu mke wangu Stella arudi nyumbani. Na kwa kuwa ulimwacha kisheria, basi tarajia mambo mawili: atarejea kwako au atakataa. Na hata akikataa, hatuna uwezo sisi wa kumlazimisha kurudi kwako. Usiseme hivyo Viki. Unajua Stella mimi ni mke wangu na ananipenda sana, na kwa muda huu tuliokaa najua tu atakuwa amenimiss, hivyo hatakuwa na kipengele cha kurudi nyumbani, atarudi. Unatakiwa ukubaliane na matokeo yote yatakayopatikana. Shemeji, mimi siwezi kukubaliana na kitu chochote zaidi ya mke wangu kurudi nyumbani. Full stop. Kwa hiyo hutaki kukubaliana na ukweli? Haya, endelea kuamini katika unachokiamini. Kwa nini wacheza mchezo wa hatari na Derek bila kunishirikisha wewe? Aliniomba nimsaidie. Yeye niambia kwamba atakuwa ndoa ya watu, kwa nikashindwa kukataa. Usirudie tena kuniambia upuuzi. Hivyo ujulimine hiyo hali uliyokuwa nayo. Kutokucha wazunguka tu mtaani tu. Na lingekuwa jambo zuri si ungeniambia? Nisamehe nao. Haitajirudia tena. Kwa taarifa yako sasa, jambo lilolifanya limemuumiza sana Stella. Sasa basi, inatakiwa utoke hapa uende kwake na ukaweke wazi wa usabasi wako. Mimi sikujua kwamba hayo yatatokea. Kwa ina maana Msago alinidanganya. Alikuwa na lengo gani? Ona sasa, wafanya jambo mwenye hata ulijui. Sijui lengo na mbinu yote. Mimi sihitaji kujua, lakini wewe unahitaji kujua. Sasa basi, unatakiwa kutoka hapa uende kwa Stella kwa muombe samahani. Baada ya hapo yeye ndo atakwambia lengo la mumeo. Moyo wangu ligano modu tanipa jibu, kumbe muda ulinipoteza. Muda ule moyo wangu. Ukweli nikumisi sana Stella wangu. Lakini ulikuwa unanikwepa Msago. Pana. Sasa kuzungumzia hayo kwa sababu hayo yashapita. Na nilikuwa naomba tutumie huu muda vizuri kabla hatujaupoteza. Kwa nini tusubiri muda kama ulivyotaka hapo awali? Unajua nini Stella? Muda niliojipa mimi, wewe ndio uliopoteza. Kwa sasa hatuna tena cha kupoteza. Natakiwa tuutumie muda huu vizuri sana. Lakini Sago, mimi sistahili haya mazuri. Maana nilikosa kabisa uvumilivu. No. Haipaswi wewe kujilaumu. Kwa sababu ilikuwa ni lazima wewe upoteze ili mimi nipate. Na hiyo ndio mipango ya Mungu. Nakupenda sana Sago. Hivi Viki, ule baba mwenye nyumba yako mmeishana naye vipi? Afu nimekumbuka. Yule baba anadai
Yaani anadai bro. Oya. Hatari gani? Vipi? Kaka, uko mnadaiwa. Kuna mtu ananidai afu nimemdanganya nimesafiri. Vipi wewe umeanza lini kukimbia madeni? Mimi nitakulipia ile deni. Hapana kaka, ni deni kubwa. Tuende tubadilishe njia tupite hata huku hata hivi. Sasa wewe umesema mimi nitafanyaje? Twende tukiwezana tukimbie kabisa usikukute. Naomba uniambie ukweli. Kile yani nilichokiona mimi leo ni kweli au ni macho yangu? Ni ukweli mtupu. Stella na mwenzie Msago ni watu ambao wanapendana sana, na walitengana ni baada ya Stella kuolewa, na kwa sasa wameamua kufungua ukurasa wao mpya. Kwa hiyo unataka kuniambia kipindi chote hichi walichokuwa wakiishi pamoja Stella alikuwa mpendi Kim? La, siwezi sema hivyo. Unajua Kim alimuheshimisha sana Stella baada ya kumuoa. Na siku zote wanawake wanapenda sana wanaume ambao wanawaheshimisha. Kwa hivyo, kwa nini aliamua kurudi kwa Msago? Hiyo nafasi kaitoa Kim mwenyewe baada ya kumuoa Stella. Stella alimpenda sana mume wake, na muda wote alivumilia mateso na manyanyaso ya Kim mpaka pale Kim mwenyewe alipoamua kumwacha. Kwa hiyo tunafanyaje kuliweka hili sawa? Mimi ninachokushauri wewe ni kitu kimoja. Utoke hapa ukamwambie Kim ukweli. Asiwe na matumaini tena kumrudisha Stella. Aanze tu maisha yake mapya. Haya sawa. Haya wewe siku njema. Nipa jibu. Kumbe muda ulinipoteza. Muda ule moyo wangu. Ya Mungu wangu. Mume wangu mwenzio yani nawaza sana. Itakuwaje endapo nikimwambia ukweli? Atajisikiaje? Mwisho wa siku lazima mwambie ukweli. Huwezi kumficha. Hivi mume wangu umeshawahi kujiuliza atajisikiaje endapo atajua hili? Sikia mke wangu. Ukweli ni mchungu, lakini lazima mwambie ukweli. Endelea kumficha mpaka lini? Kim. Niambieni ukweli mtaka kuniambia. Karibu Kim. Asante. Karibu kai. Asante. Karibu. Habari za hapa? Hapa safi kabisa. Naendelea vizuri. Siko sawa. Nimesikia kuna mtu mtaka kumwambia ukweli. Unaweza mkanishikisha na mimi? Nilikuwa naongea na mume wangu. Kuna rafiki yangu mmoja hivi yani mume wake anamsumbua. Kwa nilikuwa najaribu kumshirikisha ili anishauri. Na kweli kanishauri. Kuna vitu kanishauri inabidi niviwasilishe kwa yule rafiki yangu. Ni kweli kabisa shemeji. Unajua mtu kama nakosea inabidi umwambie ukweli. Wao usimfiche. Wao usimchekee. Vipi lakini unaendeleaje ndugu yangu? Mimi naendelea vizuri kiukweli. Na ndio maana leo nimeona nipite nije niwasalimie nijue na nyinyi mnaendeleaje. Lakini pamoja na hayo nimekuja kuuliza ile swala langu kuhusu Stella. Vipi? Umeshaonana naye? Unajua nini shemeji? Inabidi tukwambie tu ukweli. Ona ipo hivi. Ukweli ni kwamba tumejaribu kumtafuta Stella na tumeambiwa kwamba amesafiri kwa muda kidogo na huko aliko hapatikani kabisa kwenye simu. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuwa mvumilivu tu, atarudi. Ninyi ni ndugu zangu. Hili swala la Stella kuondoka nyumbani kwangu imekuwa ni changamoto kubwa sana, lakini sawa, haina shida. Kwa kuwa nampenda na namhitaji, mimi niko tayari kusubiri, hata kama ikiwa ni mwaka mzima. Nitasubiri tu ili mradi mke wangu
arudi nyumbani kwangu. Ni sawa kabisa, na hayo shemeji, ndo maamuzi ya kiume, ndo jinsi ninavyotakiwa. Unajua wanaume bwana, natakiwa tuwe na maamuzi ambayo ni perfect, so si muda mwingine kama kioo. Umekuja simu, unanifanya mpaka mimi nafurahi. Kufikiria chakula unachokipenda. Sawa, hapo ndo umetisha mdogo wangu. Niambie baba. Kimu huyo? Niambie. Vipi leo, mbona mtani kwetu? Kwani unakuwa umekaa sana leo, kaona leo ngoja niende huko nikawatembelee. Hapana wewe. Pamoja na hayo yote lakini kuna jambo limenileta. Jambo gani tena? Unaweza kanishirikisha labda nilijua. Ni Stella. Nimejaribu kuulizia hasa mtaa huo wa yu. Nimeambiwa anakaa mtaa huo. Lakini nilipofika hapo maeneo fulani hivi nikakutana na kijana mmoja, nikamuuliza. Akanielekeza kwamba Stella anakaa nyumba hii. Kwa acha nimuone Stella kwanza. Stella. Hebu tuongee kidogo hapa mara moja. Tuongee. Unanipeleka wapi brother? Hivyo kwa nini unapenda sana kuweka masiara katika mambo ambayo yako serious? Wewe mwenyewe shahidi. Umeona muda mrefu unateseka kumtafuta Stella. Leo hii nimepata mtu wao wasamela mwema wamenisaidia kunijulisha Stella anakaa wapi. Nataka nikamwone Stella, wewe unataka masiara yako ambayo hayana mbele wala nyuma. Vipi? Nahitaji tuzungumze kidogo pembeni, alafu utarudi kwenda kumwona Stella. Hebu jaribu kunielewa. Hauwezi kwenda hivyo. Hauwezi kwenda hivyo bwana. Nisikilize rafiki yangu Fizo. Nakuheshimu sana. Acha nimuone Stella kwanza. Nikimalizana na Stella, tutakuja tutazungumza. Hapana, huwezi kwenda hivyo. Hebu tuongee. Kimu, usifanye hivyo. Kimu. Hebu jaribu kunielewa. Stella. Nenda ndani. Kimu. Tukasogea kando kidogo, tunaweza tukaongea kidogo. Ina maana hichi kinachofanyika hapa unaelewa kila kitu. Na ndio maana ukawa unanikataza pale nje nisiingie ndani. Hivi wewe ni rafiki wa aina gani? Wewe ni rafiki mbaya sana. Unajua maumivu nilikuwa nayo katika moyo wangu? Kama una chochote unataka kuongea na Stella, zungumza na mimi hapa. Sikia, huu muda unaotumia kunipiga mimi hapa ungeutumia kutafakari ni wapi ulipokosea na kurekebisha makosa yako. Unaongea hivyo kama nani? Nitakuua. Wewe jamaa unahisi mimi nakuogopa eti? Sikiliza. Naongea hapa kama mume halali wa Stella. Na kabla hujaniua, jifunze kuhusiana na muda. Hiyo itakusaidia katika maisha yako ya baadaye. Unamaanisha nini? Asiyejua maana simpe maana.
Anakijua maana atakupana. Naomba tuondoke bwana. Hebu twende bwana. Yeah. Nikushauri kitu. Jifunze kulipa jambo muda linalohitaji muda. Hii itakusaidia katika maisha yako baadaye. Unanipeleka wapi? Mbona sikuelewi? Sikiza mke wangu. Fizo kanipigia simu, amesema Kimu amejua kila kitu kuhusu Stella. Tafadhali tuondoke, maana anasema yupo kwenye hali mbaya sana. Mungu wangu. Kitampata Kimu? Sio nini kitampata, anasema tuondoke mke wangu. Mungu wangu. Kaka Kimu. Kaka, nini kimekukuta kakaangu? Kaka Kimu. Kaka kimekukuta nini Mungu wangu? Kaka Kimu. Kaka, mimi nitabaki na nani sasa, mbona imekuwa hivi? Kaka kimekukuta nini Mungu wangu? Ndugu zangu, samanini kwa kuwaumiza kwa maamuzi haya niliyoyachukua. Imenibidi kufanya hivi kwa kuwa nilishapoteza matumaini. Nilimpenda sana Stella na nimeshindwa kuishi bila yeye. Nimegundua kuwa katika hii dunia hakuna kitu tunatakiwa tukitumie vizuri kama muda. Mimi nilishindwa kumpa muda Stella na nikatumia vibaya muda niliopewa, na hatimaye nimepoteza. Siwezi kurudisha nyuma muda, hivyo mimi nimekubali nimepoteza. Naomba mnisamehe sana, unisamehe sana mdogo wangu Viki. Mimi kaka yako ni mjinga, nimesababisha ulie. Nidhani muda utanipa jibu, kumbe muda ulinipoteza. Nilijipa moyo, nikafunga macho, nikasahau jana. Nidhani muda utanipa jibu, kumbe muda ulinipoteza. Nilijipa moyo, nikaamini tena, nikafunga macho, nikasahau jana. Nilidhani safari ni salama, kumbe mapenzi ni bahari ya machungu. Nilichelewa kufahamu kwamba moyo haupimwi kwa maneno. Nilikupa kila kitu, nilichobaki nacho wewe ukaniacha gizani.